Kuhusu baba yangu, ningependa kuzungumzia mambo aliyoyafanya kutoka akiwa shuleni. Kwanza alitawala akiwa mwanafunzi, na ilikuwa vigumu kumpata mwanafunzi wa chuo kikuu akiwa mtemi. Wengi walikuwa wakitawazwa wanarudi kuja kufanya kazi za utemi, kama vile kina Mkwawa na Makwaya na Mariale waliacha shule sababu ya kuja kufanya shughuli za utemi. Baba yangu walimkatalia wazungu kuja kurudi kufanya utemi kwa sababu ya utendaji wake katika darasa. Alisema mzungu akiondoka chifu na darasa limekufa. Basi akalazimishwa achukue kilimo. Baada ya kilimo, baba yangu alifanya kazi nyingi tu. Kwanza baada ya kumaliza masomo alikwenda Uingereza kwenye ubatizo wa malkia, kutawala kwa malkia Queen Elizabeth. Na kabla ya hapo alikuwa amekutana naye Jinja wakati akifungua Ripon Falls mwaka 52, kabla baba yake King George hajafa. Wakati alipomaliza, baba yangu alienda Uingereza, alipata Coronation Medal wakati malkia akitawala Queen Elizabeth mwaka 52. Na baada ya hapo baba yangu aliendelea na shughuli mbalimbali za kikazi, na aliwahi kuteuliwa kuwa director wa benki moja ya Uingereza zamani miaka ya 50. Na aliendelea na kazi hizo mpaka mwishoni. Na baada ya hapo baba alipata kazi baada ya uhuru kwenye, akawa mwenyekiti wa East African Natural Research Council. Natural Research Council ilikuwa ni chombo madhubuti sana cha kutafiti shughuli zote za nchi humu. Na wakati huo baba yangu akiwa mwenyekiti, Rais Mwai Kibaki alikuwa mjumbe wake. Na wakati huo ndio Rockefeller Foundation iliandaa mkutano wa kwanza wa chakula duniani Washington mwaka 1963. Baba aliwakilisha East Africa wakati huo kwenda kufanya mazungumzo ya Freedom from Hunger campaign. Na wakati huo ndio baba ali, wakati huo Rais Kennedy aliwaasa, nyie wa Afrika sasa mko huru, mjiamulie nyie wenyewe. Na aliwaeleza, sisi Amerika tumetawaliwa miaka 300, sasa tuko huru na uchumi wetu uko vizuri zaidi, na nyie tunaomba mjiamulie mambo yenu wenyewe, ila kwa angalizo kutaka kuondoa umaskini na njaa kati yenu wa Afrika, mlime kama sisi. Baba baada ya mkutano huo hakuchelewa, akagonga White House ikulu kutaka kuomba misaada ya kulima kama Waamerikani. Waamerikani walimweleza misaada iko tele, wala hapa sio mahali pake. Wao Amerika wanapeleka FAO Italy. Baba alitoka Washington wakati Rais Mwalimu Julius Nyerere anakwenda kwa mara ya kwanza Amerikani, alimkuta baba yangu Amerika. Ila baba katoka Amerika kaenda Rome FAO kwenda kuchukua kuomba misaada ya kulima kama Waamerikani. Alipokwenda Italy wakamweleza pesa zipo, hakuna tabu, ila tutakupa kwa awamu. Awamu wakamweleza utalima mashamba makubwa, kila kitu utapata, pesa zilikuwepo. Na baba alielezwa alikuwa ana plani ya kusafisha mbuga kwanza ya Mbarali Rice Scheme, ambayo alipata pounds kama 500,000 kusafisha mbuga na kupanga ekari. Leo kama bilioni 2 kuisafisha mbuga na kupanga ekari. Basi alipotoka, aliporudi kutoka Rome Italy December, ndiyo hayo mambo aliyoyafanya baba yangu. Na akiwa shuleni Makerere
aliwahi kuja na wanafunzi wa tano, na wakumbuka kwa majina wakiwa wanafunzi: Mwalimu Julius Nyerere, Abdalla Said Fundikira, Idi Maharage na profesa wao Gerard kutoka Makerere. Hawa walikuja na mwingine kutoka Zanzibar, walikaa likizo nzima Sikonge. Haya ndio mambo nayakumbuka baba yangu aliyofanya mazuri, hasa kwa chakula. Ilikuwa sisi tulime kama Waamerikani, tuwe na viwanda vya vyakula vya upishi, yani tulikuwa tuondokane na umaskini na njaa, kwa plani za baba yangu ambayo naziona ni zamani sana. Mpaka leo Afrika nzima hatujafuatilia, kwa maana siasa ziligeuka zikaenda, tunaenda ujamaa. Wakati ile ilikuwa si ubepari, ile ilikuwa ndio umaskini na njaa. Okay. Hili ndio napenda hata viongozi wa leo wengine tafuta nini tufanye ili tuondokane na umaskini na njaa. Ila baba yangu alikuwa anajibu sahihi. Kuna jambo mengine ambayo baba namkumbuka, alipata tuzo mara tatu kwa Malkia. Kwanza ilikuwa ya Coronation Medal, ya pili akapata Member of British Empire, ya tatu akapata Commander of British Empire. Yaani ya nne ingelingia usaa, ingelikuwa anaitwa saa kwa vyeo vya Uingereza. Bunge, baba yangu alipata ubunge kwanza aliingia ubunge wa mwaka 1952, bunge la Waingereza, mpaka mwaka 62. Mpaka mwaka wa uhuru 61. Halafu akawa mbunge wa East Africa Mashariki mpaka mwaka 64. Baada ya hapo akarudia tena ubunge mwaka 95 kwa kuchaguliwa. Sasa 90 alikaa kwa miaka mitano mpaka 2000. Kifo cha baba yangu kilisababishwa na kansa, na alifariki mwaka 2001. Kuna vitu ambavyo juu navikumbuka, baba yangu alikuwa anasema ni vitu vimedofisha mila zetu na desturi. Mila hasa ndicho baba yangu alikuwa anasisitiza, tumepoteza identity yetu, tumepoteza hiyo. Ndio baba yangu alikuwa analizungumzia sana, asema ni mila zetu ndio, kwa maana kila hata Mwingereza ana mila zake, hata watu wote wana mila zao, Wachina wana mila zao, sisi tumebakia tumetofisha mila zetu. Ndio point kubwa akizungumzia baba yangu, asema ni mila zetu tumezidofisha vibaya, tumekosa maadili na tumeshindwa ku yes.